Ikiwa ni baada ya ukimya wa muda mrefu kwa Nicole Jobery baada ya kubebeshwa ile kesi ambayo ilisemekana kwamba amekimbia na pesa za watu, pesa za upatu. Sasa leo mapema ameweza kufunguka message ndefu ambayo ilikuwa na ujumbe fulani ndani yake. Aliweza kuposti hii hapa picha ambayo ilikuwa na maneno mengi yenye rangi zake tofauti tofauti. Kuna rangi ya purple, lakini pia kuna rangi ya njano na rangi nyeupe. Mwanadada huyu Nicole Jobery aliweza kusema kama ifuatavyo. Mimi nitanukuu tu: niliacha kufanya interviews miaka 2 iliyopita. Lengo kuu ni kukimbia umaarufu, ila naona unanifuata kwa lazima. Umegoma kabisa ku give up. Simu zenu ni nyingi sana na kuniomba interviews unaziona. Wengine kama my lovely sister hakumtaja, akeka deshi. Mwanadada huyu Nicole Jobery akaendelea kusema kwamba na uhakika na interview zake ni za kuelimisha jamii tu na nakupenda sana dadangu. Mnanipigia simu kuniuliza vitu visivyo vya msingi, mnanijua hasira mkononi, nitavunja kamera na visimu vyenu, mnitie nguvuni na najua sasa hivi mtu ananiwinda niseme su aseme nimemtegua bandama na figo. Hivyo watashauriana na wakubwa niwekwe jela na nisitoke kwa maguvu. Nasemaje? Simgusi mtoto wa mtu mmenikosa. Naanza kuchamba sasa. Afuka flash na emoji mbili za kucheka. Mwanadada huyu Nicole Jobery akaendelea kusema kwamba media pekee nitakayofanya nayo interview shati ni moja tu, ifanyika kwa Kiingereza, yani Ki-English. Tuwachanganya kina lokole kenge. Afuka tuma na emoji ya kukasirika. Mwanadada huyu Nicole Jobery akaendelea kusema kwamba tuone mliosoma na wachumba zenu waliwapa kazi wakaacha na kutupa CV za wanyonge waliosoma journalism kwa shida. Lengo ni kuconnect na fans na watu wangu wa lugha zote, au mshanisemaga sana nimemaliza dunia. English only, waandishi wa habari. Mpo au ampo? Akaflash na emoji mbili za kucheka. Mwanadada huyu kwenye upande wa caption akaandika au niwapigie kwa Kifaransa, mchezo kuungua hapo. Hiyo ndio message ambayo aliweza kuandika Nicole Jobery kupitia mtandao wa Instagram. Sasa ukija katika comment section, huyu hapa anaitwa Komi Wala, yakaanza kusema kwamba Kiingereza bebe, Kifaransa utakimbiza kabisa. Haya, huyu anaitwa Hiswili akaanza kusema kwamba my brother, hili swala ulimalize. Akamention pale Saint Jackson presenter huyu kutokea Rock TV. Huyu hapa anaitwa DP akaanza kusema kwamba ikifika ya Kihehe Nicole naomba nikuhoji mimi, lakini Nicole akaweza kumjibu akasema kwamba ndifwa afu akamaliza hivyo. Nafikiri ameongea Kihehe. Okay. Huyu mwingine anaitwa Amira akaweza kusema kwamba hapo utakuwa umeua sana, wengine so professional kabisa, ila kuchamba watu unafiki wapewa bonus. I love it. Haya, mwanadada Nicole Jobery akaweza kumjibu akasema kwamba nyingi no. Haya, huyu hapa anaitwa Rubber Points akaweza kusema kwamba naona journalist gani atakuwa kipande hiki. Haya, wenzake akaweza kumjibu. Huyu hapa mention Sky Tanzania, mmiliki wa shirika la habari la SNS Simulizi na Sauti, Frederick Bundala. Lakini huyu hapa akaweza kummention Pablo Almas pamoja na Kikeke. Mwingine akaweza kumtaja pia Salim Kikeke. Huyu hapa anaitwa English Master TZ akaweza kusema kwamba no English no service period. Afu akatuma na emoji za kucheka. Lakini huyu hapa anaweza kusema aliweza kusema kwamba nimesoma kwa sauti yako, afu akaflash na emoji nyingi za kucheka. Lakini hapa mwingine akaanza kusema kwamba vile naona watu walivyokuwa na hamu ya kufanya interview wanakimbia sababu ya Kiingereza. Haya, mwingine akaanza kusema kwamba wapige kwa Kichina. Huyu hapa akaanza kusema kwamba coming through, mwakilishi nipo hapa na kuja Mwigulu my rich friend. Haya, huyu hapa mwingine akaanza kusema kwamba unataka umtoe mtu mapupu, afu akatuma na emoji za kucheka. Kwa hiyo interviews zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiandika Nicole Jobery kwamba anataka kufanya interview kwa Kiingereza. Sasa media za Kitanzania nyingi tunajua chenga kwenye mambo ya Kiingereza, tumezoea Kiswahili. Sasa ni mtu rejea katika hii post ambayo ameweza kuipost. Umeona hapa kuna dongo ambalo amelitupa kwa Juma Lokole, akaweza kumuita Juma Lokole kenge, lakini pia akaweza kusema kwamba pengine pale Usafini kuna watu ambao wamepewa kazi bila CV, yani wamepewa kazi. Ukisoma katika hichi kipande, ngoja nirudie hapa. Aliweza kusema kwamba tuwachanganye kina lokole kenge, tuone mlisoma au wachumba zenu waliwapa kazi wakawaacha na kuwapa tu CV. Umeona? Sasa hapo unaona ni dongo ambalo ameweza kulitupa kwa Juma Lokole presenter kutokea Wasafi ambaye anakapiga katika kipindi cha Mashamsham. Ipi comment yako kuhusiana na hili swala ambalo ameweza kulibua Nicole Jobery kupitia mtandao wa Instagram? Hapa ni Blue House, mimi naitwa Daud Alexander Scott. Ukisubscribe ndio unakuwa mwana familia yetu wa nguvu ambayo utakuwa unapata updates zetu kila wakati. Asante. Shout out to Aclash Products. Namba za simu 0687 786576. Aclash Products wanatengeneza
kila kitu kinachohusiana na nywele zako na ngozi yako kwa ujumla. Wale wenye ngozi natural jamani, ni watengenezaji wa shower gels, sabuni, shampoo, mafuta ya nywele natural, mafuta ya ngozi, mafuta ya kukuza nywele, wana budget binders, wanatengeneza toners, eye creams, sijui maserums, sijui sunscreen, wanakupa ushauri wowote juu ya ngozi yako kama imeharibika, kama imeungua, kama ina matatizo yoyote. Aclash Products ni watu wa kuwaona, nimewataga hapo. Please shout out to Aclash Products. Usiungue jamani wakati kina Aclash wako pembeni yako. Namba za simu hizo hapo, naomba mdili na Aclash. Bye. Sina mambo mengi jamani. Dodoma, mji wenye mamlaka Dodoma. Shout out to Peacock Massage wako Dodoma. 0711996286. Naomba sana mkatembelee Peacock Massage, mpate masaji kidogo jamani. Kuna watu mwaka mzima nishaanza nani kupamba nani shout out. Nimejisahau bwana, unajua ukizoea haya mambo. Jamani, naomba sana mwende Dodoma mkapate massage nzuri sana. Diodomia jamani, wanapatikana Medeli Street Dodoma kisasa. Medeli Street, account yao ni Peacock Massage Dodoma. Namba za simu 0711996286. Katoe wa uchoko ulionao, uchoko. Sina mambo. Shout out kwa mtu yeyote anayetaka kuagiza kitu chochote, bidhaa yoyote kutoka Marekani. Amuone Business with Cameras Instagram. Anaitwa Farida. Anauza kamera za production pamoja na lens, pia laptops na sim used kutoka Marekani, USA. Sawa? Good quality. Wanapatikana Sinzamori, maeneo ya nyuma ya Queen of Sheba. Wanatuma mikoani, wanapokea order mtu akitaka kuagiza kitu kutoka Marekani, uhakika. Namba za Farida Business with Cameras ni 0784056574. Namba za Farida. Hi, what's up? It's your girl Nicole Joy Berry. Leo niko live na nyinyi watu wangu. Mambo vipi? Nimewamisi sana. Hatujaonana tangu masaa machache yaliyopita. Yes, niko hapa kukuletea shout out za siku yangu. Naomba nianze kabisa na ndugu yangu, kakaangu jamani, huyu wa dada. Naomba jiangalieni mnapokwenda kwa huyu mtu. Anaitwa Chota One Used Spare Parts. Anapatikana Ilala, mtaa wa Lindi na Korogwe. Sawa? Nambari zake za simu, umeme umekata, so issue, ni 0657, bado naenda kushani. Namba zake ni 0657898592. Chota One Used Spare Parts wako Ilala, mtaa wa Lindi na Korogwe. Naomba watafute Chota One Used Spare Parts pale Ilala.